Ndio shoko ndiye hivyo. Wewe unaambia nini mimi wewe? Mtu unaelekeza kwa kweli au unataka kuniambia nini? Kwa kweli hata kwa ndio kweli. Ukweli upo unataka. Kwa kweli kwa nuna. Mbwa. Eh. Ungerani? Mbwa. Mbwa. Hivi. Jaribu kumwangalia kwanza. Mwangalie kwanza juu mpaka chini. Anafanana na mbwa kweli huyu? Eh, mtafuta kitu kingine. Huyu labda soko. Soko? No, no. Hapana, no, hapana. No, mimi kukumwangalia. Unalipo kaka? Anafanana na dubu. Wow, dubu. Yes. Haya, mtukane sasa. Dubu wewe. Na mimi dubu.